Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Musa Soa au Daktari Musa. Mimi ni dokta naitibu kupitia mitishamba pamoja na dua kwa idhini yake Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mola wa Jibril na Mikael na Israfil na Israel, Allah aliyeumba ardhi na akaumba mbingu. Leo nakuletea elimu uweze kufahamu maajabu na miujiza ya mti huu unayefahamika kwa jina la mbula maka. Mti huu una miujiza mingi sana na una mambo mengi sana. Ni mti wa kutolea kafara za utajiri, ndagu za utajiri kwa wale watu wanataka kuwa matajiri, kuwa watu wakubwa duniani wa kuheshimika, wale watu wanataka ufalme, uchifu, umalikia, utii. Mti huu ni mujarabu sana. Mti huu unajenga na unabomoa. Ukitaka kuwa mchawi utakuwa mchawi kupitia mti huu. Ukitaka kuwa shetani utakuwa shetani wa kupindukia kupitia mti huu. Ukitaka kuwa mcha Mungu na ufanye uponyaji, mti huu una mambo mengi sana na una siri nyingi sana. Unatumiwa sana pia na wale watu wanaojiita manabii, wale ambao hawajateuliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wa karne hii, wanajiita manabii kwa ajili ya kufanya uponyaji. Huu ni mti unayemilikiwa na nyoka, na sio nyoka mdogo, ni joka kubwa la uponyaji. Huruhusiwi kufika katika mti huu ukachukua magome ya mti huu pasipo idhini ya yule nyoka kukuridhia, ambaye yupo katika mti huu, ambaye ndio mmiliki wa mti huu anayeulinda, ambaye amewekwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ukiuchukua mti huu magome yake bila ridhaa ya yule nyoka, mti huu hauwezi kufanya kazi ya aina yoyote. Yaani sasa kama umechukua kitu ambacho hakitokusaidia chochote, unatakiwa upate ridhaa kutoka kwa mwenyewe ambaye Mwenyezi Mungu alimsimika kuulinda mti huu wa uponyaji, mbula maka. Mti wa mbula maka unaufahamu wewe, miujiza na kazi zake, namna ya kuutumia unafahamu? Kama ni mara kwa kwanza kuungana nami, naomba usubscribe channel yangu na ubonyeze alama ya kengele ili uwe kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa nazitoa. Kwa yule mtu ambaye anahitaji kutengeneza ndagu au nguvu ya uponyaji katika mwili wake wakati wa jua kuchomoza na wakati wa jua kuzama, fika katika mti huu. Hakikisha kabla hujafika, ndani ya wiki moja, siku 7 mfululizo, hujashiriki tendo la ndoa na mwanamke au mwanaume wa aina yoyote. Baada ya hapo, hakikisha umekoga na umechukua udhu na uswali swala 5. Utakapokuwa umekuja, hakikisha umekoga na umechukua udhu, utapiga magoti, kisha utamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mti huu: ya Rabbi, kwa idhini yako naomba nichukue magome ya mti huu au mzizi wa mti huu nikafanye mambo kadha wa kadha yenye kheri kwa ajili ya kusaidia wanadamu. Utapokuwa umemshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utarudi tena pembeni, utavua nguo zako zote. Baada ya kuvua nguo zote, hakikisha uje kwa muda wa saa 12 ya asubuhi au saa 12 ya jioni. Unapokuja sasa, ukishavua tu zile nguo, utamwona mmiliki wa mti huu, yule joka ambaye ndo mkubwa sasa, ili aweze kukupatia hii dawa ya kwenda kufanya miujiza ya uponyaji. Atatokea. Zungusha udi zako 7 katika huu mti, kisha utapiga magoti ukiwa uchi, ukiwa mtupu. Yule nyoka atatokea kama utakuja wakati wa jua kuchomoza asubuhi au wakati wa jioni. Akishatokea, akikukubalia, atakula zile udi zote na kisha atakuja kusimama mbele yako hivi, ukuangalia macho kwa macho, mtaangalia, na kisha tayayuka, kitakuja kama kivuli kitakuvaa. Sawa Baada ya hapo atakuwa amekuridhia. Sawa Ukichukua magome ya mti huu, sawa ukaenda kuchanganya na mafuta, ukawa unapaka mafuta ambayo unaamini haya mafuta yangu yakipungua tu kuisha unaongeza, utakuwa ni mtu mwenye kufanya miujiza ya uponyaji. Ukikutana na kipofu, ukimsemea maneno, ewe mbula maka, nahitaji kuona nguvu ambazo Mwenyezi Mungu aliziweka ndani yako, ukimnenea, ukimfanya hivi, yule kipofu akaenda kulala, akiamka asubuhi ataona. Ukikutana na kiziwi hivyo hivyo, kamshika masikio yake hivyo kayaziba, ukatia nia, ewe mbula maka, nahitaji kuona miujiza Mwenyezi Mungu aliweka ndani yako,
Kiziwi akienda kulala asubuhi atakuwa anasikia. Umemkuta mgonjwa amevimba tumbo au ana uvimbe au amepata ajali, unahitaji kuonyesha ile miujiza, kumunga hata ile mifupa, ukimshika kwa manuizo maalum, ewe Mbula Maka, wewe ni mti mtakatifu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama watu wanavyokimbilia Maka kutafuta utakatifu, basi ewe Mbula Maka unahitaji kuona miujiza yako. Kwa kumtegemea Allah, kwa idhini ya Allah, utakuwa ni mtu mwenye nguvu ya uponyaji. Mti huu ukipaka mafuta yake, yaani ukachukua magome yake ukachanganya na mafuta ukapaka, ukimkuta mtu kichaa yoyote, ukimshika mkono hivi, ukamsemea maneno, ndani ya dakika 3 ukichaa unamtoka. Maajabu na siri nzito zimejificha katika mti huu wa Mbula Maka. Watu wengi wanautumia sana kwa ajili ya kufanyia miujiza. Ukihitaji kufuga kiumbe nyoka kubwa, joka la maana, utachukua mzizi wake, utaukata mdogo tu, utaenda kutafuta chumba ambacho atakuwa haingii mtu wa aina yoyote, utatupa ule mzizi. Baada ya kutupa ule mzizi, utawasha udi mmoja, utaondoka. Sawa, kila siku utakuwa unawasha udi mmoja, ama la sivyo utakuwa unawasha udi 7 utakaa miezi 7 bila kuwasha udi. Ukienda kuingia kwenye kile chumba utakuta ni bonge la joka. Sasa ukihitaji kwenda kufanya miujiza, au mtu ana shida au mgonjwa ana shida, unahitaji msaada wa nyoka kwenda kumtibu, ukiingia kwenye kile chumba unaweza kumwagiza yule nyoka kwenda kufanya matibabu ya miujiza. Au wewe unaweza kumwambia mimi nahitaji unipe mate yako nikafanye uponyaji. Yule nyoka atatema mate, utampa chombo, yale mate kwa chini yatakuwa kama maji yanaingia kwenye kile kichupa chako. Baadaye kwa juu yakikaa kama dakika 15, kwa juu kunakuwa kama kuna utando wa mafuta. Yale mafuta unakuwa unayachukua, yale mate ya chini unayaacha kama yale maji, unajipaka. Ukienda sehemu yote, ukimshika mtu mwenye uvimbe, mtu mwenye upofu, mtu ambaye kiziwi, mtu ambaye unataraji amepata ajali, umuunganishe, basi ndivyo itakavyokuwa kwa idhini yake Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mti huu unajenga na mti huu unabomoa. Ukihitaji kumwadhibu adui au mtu dhalimu, sawa ni hivyo hivyo, lakini uhakikishe yeye ameridhia. Ukija hapa na panga unakata kipande. Ukishakata kipande usikitoe. Sema maneno yako naye ataka wewe. Hakika yule mtu kama atataka afikwe na uchizi atakuwa chizi, kama yule mtu utahitaji kufa basi atakufa. Yaani huu mti unakufanyia kile unachokitaka wewe. Ukihitaji kufanya makafara ya ndagu za utajiri, sawa unachotakiwa kukifanya utajiri ule wa nyoka, yaani uwe na moyo wa kulala na nyoka, sawa ni hivyo hivyo, ule mzizi wake kuna namna ya kufanya. Hapo naweka kodi kidogo, sababu ridhika na hii elimu ambaye ninakupatia, ambaye na jaribu kuipangua kidogo, sawa Hakikisha uwe unaswali swala 5 na uwe mtu mtakatifu na uwe mtu mwema. Ukienda kwenye kisima cha mafuta, sawa ule mzizi ukaamua kufunga na kamba kwa kugusisha na yale mafuta, basi katika ule mgodi wa mafuta kwa wale Waarabu, ule mgodi utakuwa unatoa mafuta mengi sana, sawa Ukihitaji kuwa ni mtu mwenye fedha nyingi sana, upate nguvu kutoka kwa nyoka wa mti huu wa Mbula Maka, sawa Yule nyoka ana uwezo kukufanyia chochote unachokihitaji wewe, ila cha msingi hakikisha uwe mtakatifu. Ukihitaji kumtumia kwa ubaya, basi hakikisha na wewe mwisho wa siku umri kiyama utaenda kuchomwa moto. Na mti huu hauonekani kirahisi. Hata mimi siwezi kusema uko sehemu gani. Mti huu unajificha. Kwanza kukutana na huu mti ina maana wewe una bahati kutoka kwa Allah, na Mwenyezi Mungu ameangalia nafsi yako, ameona kweli huyu mtu ana tamaa ya maisha, ana tamaa ya kudhuru watu. Huu mti unaleta ndagu ya utajiri. Ukija hapa ukachukua mizizi yako 7, sawa ukaja na mbuzi mweupe ukamchinja, yule mbuzi atakapapatika atarudi hapa. Chukua ile mizizi 7, nenda kaifungia katika chumba ambacho hatoingia mtu. Yaani mti huu una mambo mengi sana. Kwa leo mimi naomba niishie hapa na uridhike na elimu hii ya mti huu wa Mbula Maka. Kama unavyoona hapa Daktari Musa ofisini kwangu, kuna kila aina za dawa mbalimbali. Kama unasumbuka na changamoto za mitihani ya kichawi na mitihani ya kishetwani, unahitaji dawa ya kuvunja maagano ya kichawi na ya kishetwani, uwe mtu wa mafanikio, umekuwa ni mtu mwenye kupambana sana katika maisha, unakuwa sio mtu mwenye kufanikiwa, unahitaji dawa
za kuvunja hayo maagano, basi kwa Dr. Musa zipo. Na kama unahitaji dawa za mivuto ya biashara, upo na mitihani katika biashara unayoifanya, unahitaji cheo kupitia kazi unayoifanya, unahitaji madaraka, Dr. Musa na kila aina za dawa mbalimbali hapa. Na dawa za mivuto ya mapenzi, na dawa za maradhi mbalimbali. Na pia kama unahitaji pete ya bahati, pete yenye kuendana na ufalme wa nyota yako. Je, unahitaji kumiliki mamilioni ya fedha kama unavyoona Daktari Musa hapa navyomiliki mamilioni ya fedha? Je, unahitaji kujifunza elimu mbalimbali za kiroho? Unahitaji kujifunza tiba za mimea pamoja na miti ukiwa nje ya nchi kwa tiba pamoja na dua? Usisite kuwasiliana na mimi Daktari Musa kupitia namba +255 784 120 592. Na kama ni mara ya kwanza kuungana nami, naomba usubscribe channel yangu na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa nazitoa. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.